Tuma fedha kutumia pesa faster. Piga nyota 150 nyota 66 alama ya reli. Ingiza namba yako ya siri ya NMB Mobile kisha nenda kwenye huduma ya kutuma fedha. Bonyeza namba 2 kutuma kwenye simu ya mkononi kisha ingiza namba ya simu ya unayetaka kumtumia fedha. Ingiza kiwango unachotaka kutuma kisha hakikisha kwa kubonyeza 0 kisha tuma. Kupokea pesa, bonyeza kitufe cha kwanza kulia juu, kisha fuata maelekezo. Ingiza namba 5 za pesa faster, cash code uliotumiwa na aliyekutumia fedha. Ingiza namba 10 za siri uliotumiwa na NMB. Ingiza kiwango ulichotumiwa, kisha bonyeza endelea. Subiri fedha zitoke. Hey, poa, kupote pesa faster, kwa ajili yako, pesa faster. Kujiunga na NMB Mobile, tembelea ATM iliyo karibu nawe. Mdogo. Mtazamaji wa TBC One, karibu katika mfululizo wa simulizi kutoka kijiji cha Maisha Plus, ambako mchanganyiko wa vijana 23 kutoka Tanzania na Burundi wanamenyana kuitafuta shilingi milioni 20. Leo ni siku ya 29 tangu kina mama shujaa wa chakula na hatimaye vijana kuanza kuishi ndani ya kijiji hiki. Shukrani za dhati kwa magazeti mbalimbali yanayotoa taarifa kutoka katika kijiji cha Maisha Plus. Magazeti ya Dimba, Uhuru, Tanzania Daima, Habari Leo, magazeti ya Global Publishers na blogs mbalimbali. Shukrani sana. Lakini pia tutakuwa wakosefu wa fadhila tusiposhukuru benki ya NMB na shirika la Oxfam kwa kulianzisha jahazi hili linalotarajiwa kumalizika Jumapili Disemba 2. Nyinyi wabebaji sina hata time na nyinyi. Na waangalia wanaobebwa sasa hivi. Ole wenu mdondoshee watu wangu. Ole wenu nyie. Mkimdondosha huyu mtanieleza. Haya, stand by. 1, 2, 3, twende. Twende, ukimdondosha huyo utanieleza. Ukimdondosha mtu wangu. Ukimdondosha watu watatu wako kikangoni kwa mara nyingine. Berenike Kimiro kutoka Dar es Salaam, ambaye ukitaka kumfanya aendelee kubaki kijijini, andika MP19, tuma kwenda namba 15584. Wa pili ni Abdullah Ganiko kutoka Dar es Salaam, huyu naye ukitaka kumfanya aendelee kuishi kijijini, andika MP14, tuma kwenda kwenye namba 15584. Na watatu ni Debora Mwakabenga kutoka Mbeya, ambayo ukiandika MP09 na kutuma kwenda namba 15584 unaweza kumuokoa asing'oke kijijini. Kwema? Sawa. Nafikiri tumeitana hapa kwa ajili ya shughuli moja ambayo imetukutanisha asubuhi ya leo, kwamba tuko tunahitaji vyombo vyote vikusanywe hapa uwanjani. Baada ya hapo tuweze kuvigawa kwa kila mtu kwa usawa, na kila huyo aweze kuwa au kila kaya waweze kuwa na vyombo vyao vya kujitegemea, kwa sababu tunaona kuna mtafaruku kati ya mtu na mtu, kati ya kaya na kaya, vile vile kati ya familia na familia. Maana yake tayari kushakuwa na familia hapa. Kama ni yako itakuwa imeshakuwa yako. Sema kuna vikombe.
Watu wawanyi chwai unanyecha hivu ni makopo ya maji safi. Zuena. Zuena wewe ni mfilishi. Umesikia? Na. Hicho kibao chetu hicho. Tuunganishe. Kwetu. Kwa kati kulichukuliwa jana pale. Pale ilikuwa na nani wakakichambulia, walikuwa wanalia miogo na chambulia maana yao pale. Hamna tena maswala haya. Alafu haya makombe haya tunaanza Baraka Street tumetoa kikombe kimoja. Bora. Mbuzi. Sasa nimekuwa mnaongezewa hivi. Mnaongeza sahani ya biashara. Fanya biashara waongezewe sahani. Alafu na white nani black house kimoja. Black house kimoja. Na mimi fanya Bidhaa zinazoendelea kutengenezwa katika kijiji cha Maisha Plus zinapatikana katika duka la KP lililoko ghorofa ya kwanza katika jengo la Millennium Towers Kijitonyama. Kwa wanunuzi wa mikoani, piga simu namba 0714 509009. Eti wewe kwa mfuko mbona samaki unakula hadi kichwa dagaa unakata kichwa hadi mifupa sio hadi kichwa hadi mifupa utakata dagaa kichwa kama bali za mimi leo sawa. Sasa imani kutokana na pesa nilizotoka nayo kundini, kuna baadhi ya vitu siweze kutaja bei kwa sababu nilikuwa sijui, lakini kuna baadhi ya vitu nimetaja bei lakini vile vimekuwa tofauti. Ila hivi vitu nahisi kuna baadhi ya vitu sawa vinapiga vichache vichache sawa, lakini kwa kuwa leo natoka tena kwenda kuangalia hivi vingine ambazo sijaipata nimeijua nifuatia asubuhi hii. Sasa hivi ilivyokuwepo naomba ushirikiano wenu tutumie wote kwa pamoja kujipiga mathala misumari vitu hivyo manaake ni vichache kuja na misumari na sawa, nimeelewa. Lakini tusichoke.
Maisha sio pesa, maisha ni ubunifu. Wapo watu wanatumia pesa kwa rafu. Kwa tunaweza kutoa dongo. Eh? Uongo? Eh. Kwa tunaweza kupika ugali. Nusu ile. Nusu? Eh. Ile nusu. Tunaongeza ile. Napika uji tu heshima, palete sukari. Oya Luka. Lete sukari sirudi ndani. Ah, wewe ndio umepiga doni uji kibao. Hivi mwanangu chakula uji wetu hapa mwanangu tushapiga uji. Mimi nataka nimalize kofia yangu hii nianze na mimi nizame polini. Tupa ipo ile sasa hivi naenda kukata miti yote. Tunaenda tunaanza kubuni vitu sasa. Najua mpaka Jumapili niwe na vitu vyangu hata vinne vitano. Jumamosi. Mpaka Jumamosi niwe na vitu vyangu vinne. Mazagazaga Entertainment. Kampuni kubwa sana hiyo. Sijapata msasa wangu pale babu bwana msasa jana. Mwanangu hiyo kampuni yetu lazima tuipa. Yaani lazima tuipandishe. Natengeneza kila kitu paka utumbo wa binadamu. Kila kitu. Muone. Kampuni letu. Yaani hadi madokta atakuepo. Ah, dokta si nipo? Ndika kampuni yetu. Mtu akija na kiungulia siji nini magnesium hapo. Maji yasingekuwa maji ya kununua hapa. Asubuhi tungapigisha watu kuata shambani. Muone. Kila mtu anashika jembe analima. Tunamwagia tunamwagia wote. Sema maji ndio ya kununua. Yaani uongozi wetu sisi na kwa peace lakini sometimes kibabe. Sometimes bila kibabe. Bila babe uende. Yeye sasa mbona ni Gaddafi alikuwa peshi la mbabe. Sometimes unapeka kibabe. Sometimes hakuna kuangalia na usoni. Umeona? Kazi kazi tu. Lawama baadaye, afu lawama za binadamu tu. Ndio tevo. Asubuhi ndio hiyo. Au nipunguze kidogo. Kunywa. Nipunguze kidogo. Chidi. Mwache anywe tu. Babu wewe. Ila kama mmeshiba jungu ni geeni mimi kama mwezi kulamba. Ila kama mnalamba nyi lambeni. Luka mongeza. Mimi uji. Natosha. Nishaongeza tena. Uji. Ah. Mimi mwenyewe master, hivi nyam nifahamu. Usijali. Huko si hakuna story. Hivi nyinyi mmeshanipotea mimi. Nimeshanisahau. Hatuja kusahau. Hatuja kusahau mwana. Kijiko sina ndo nakwambia kwa. Hivi kesho asubuhi tukiamka fresh robo nzima inaisha kwenye uji. Robo nzima inanunulia robo nzima. Uji. Si wapo umebaki mwingine. Na kesho asubuhi naongeza hata robo nyingine tunapika uji. Bondi kiki ni washa haya. Unaweza kusikia hata chapati tunazisa mezi? Hatuzingui mtu. 200 za chapati zetu tunapoteza kabisa zile. Sasa angalia. Hiyo 600 na imebaki. Si 600 na imebaki. Nusu hiyo. Nusu eh. Kwa hiyo mchana tunaweza tukapiga hivyo au jioni. Upiga bei kubwa sana. Andika bei kubwa. Sasa yani lile sufuria lile. Ile Luka Kabugi. Sio hapo ulipo umechukua wewe. Ni sufuria ndio nzuri la kuwekea maji. Ile nzuri hata ndo mbili zinaingia.
mchicha wote uliouza ule? Amjauza ta. Tumauza hata fungu moja. Tumauza mchicha fungu moja. Sasa sijui ulikuwa bei sana. Yaani mchicha wote umeoza hapo. Afu sasa cha ajabu sasa hata watu wenyewe wagenge tulikuwa tunauza. Hatujala. Sasa sijui atupendi mchicha. Sema mpendi kupika. Sasa hivi kila mtu ana sufuria. Nitaanza kupika. Nilikuwa mnatuzulumu nyinyi, ndio maana nyinyi mnakuwa mna hela kwa sababu mnakuwa mnatumia vyombo. Hamna kitu kama hicho. Mbona Nyerere hapa yupo? Niona. Ha? Wewe 500 hapo. Mpana ngolo ma. Kisura lo juice. Simba na unguruma. Kisura lo juice. Eh. Chuja basi maji yako kama ni ya juice. Ndio hivyo nakushauri. Chuja maji. Eh? Maji ndio kwa uyachuje. Tulia. Uchuje, sasa tunakwambia unaacha tulia uchuje. Kama juice. Nani niongezee maji nichukue baadaye chai. Niongezea kiongeza kikombe kimoja. Wakiongeza kikombe kimoja unajua unapata nusu kwa sababu chai ukiibandika inavyochemka inakauka. Basi hamna shida. Nikia. Chai utapata. Hayo ni chai. Chai. Utapata kiongeza maji yako. Sasa ndo maana kupendaga so mimi na wewe. Hapa kama ndo mimi peke yangu singeongeza hapa. Lazima unipe email yako na mimi nikupishe. Umesikia? Kama ningelikuwa napika mimi peke yangu singetia hapa maji. Mimi mwenyewe najua. Kwa sababu wewe ni roho mbaya, sasa na mimi siwezi nataka nikufanyie roho mbaya tu. Kieni kuambie. Roho mbaya wako, lakini kwa wengine sina roho mbaya. Na wewe hata kama ukisaidiwa chochote idaa ya ushukuru hata kwenu wewe ndio umeacha hiyo. Kwa sababu kanisaidia nini? Kanisaidia nini? Huyu mtu nishamsaidia maharage, nishamsaidia maji, ashanyanganya mpaka chai, lakini vyote vya kumbuki. Wewe acha kujigamba gamba, papo acha kujitetea wewe. Mama Kevin kakujua kwamba wewe roho mbaya umemnyima askari umwambia una kati leo imeaibika pale. Nani asokujua wewe kama roho mbaya? Acha, acha na idaya kama mtu na mke wenzie. Nenda lete maji chai inachemka. Faidaya najua nini ninachokifanya. Na umepewa 15,000 na mimi kapewa 15,000. Sasa basi kama 15,000 tena nao wasaidia wanatosha. Wewe kama sijai kusaidia msaada wowote basi hauna. Kama umepewa 15,000 kanue majani ya chai, kanue maji uteleke chai. Kuna baadhi ya watu ambao tunasikilizana ila wewe sijui tuna matatizo gani. Wewe hata kama ukipewa msaada wote wewe idai ushukuru haki ya Mungu. Mimi nimewahi kukulaumu. Mimi nimeshakuona. Tarasia. Nimewahi kukulaumu. Mama Kevin yuko wapi? Mimi mwenyewe sijui kumlaumu. Waulize wote, waulize wote. Sijui kumlaumu, sijui kumlaumu Tarasia. Kwa napita kama mapito kwangu. Sasa unasaidiwa ndo lakini wewe hakuna alikuwa hakujui. Acha kila mtu asha. Asha. Sasa naomba naomba sababu wewe naomba ufanye mkutano hapa. Aidha maji chai inachemka. Naomba uje ufanye. Mtamkandia sasa hivi asitie maji yake. Hamna shida. Siwezi kufa. Ushakuwa kalete maji chai na siwezi kufa. Siwezi kufa ukinilimit kuweka huko maji. Kwani pasipo kuweka maji si. Bwana kama unaenda nenda bwana. Siendi sasa nimegoma na kugoma na simama. Poa, unaambia ukisusa wenzio wanafanyaje? Wanakula baba. Ila idaya wewe hata kisaikolojia kama ni yaani hata performance ya ubongo wako inalingana na mtoto wako. Poa. Si nimemzaa mimi mwenyewe sasa utanifanya usinifananishe kwa nini? Imelingana ndio kwa sababu si nimemzaa. Watu watatu wako kikangoni kwa mara nyingine. Berenike Kimiro kutoka Dar es Salaam ambaye ukitaka kumfanya aendelee kubaki kijijini andika MP 19 tuma kwenda namba 15584. Wa pili ni Abdullah Ganiko kutoka Dar es Salaam. Huyu naye ukitaka kumfanya aendelee kuishi kijijini andika MP 14 tuma kwenda kwenye namba 15584. Na wa tatu ni Deborah Mwakabenga kutoka Mbeya ambayo ukiandika MP 09 na kutuma kwenda namba 15584 unaweza kumuokoa asing'oke kijijini. Tumeona tumetia chumvi.
Maisha yanayoendelea katika kijiji hiki mtazamaji wa TBC1 yanaakisi umasikini kuwa kama chanzo cha matatizo mengi yanayoikumba dunia kwa sasa. Kama utakumbuka mtazamaji, jana palikuwa na mvutano baina ya Rashid wa Njinjo Lindi na Justin kutoka Dar es Salaam uliotokana na maji ambayo Justin aliyachukua kutoka kwa Rashid. Tunaamini kabisa laiti huduma ya maji ingekuwa inatolewa bure kijijini, ugomvi ule usingetokea. Ingawa jana ilipita, lakini sote tunaifahamu hulka ya binadamu ya kuweka mambo moyoni na kusubiri muda muafaka ufike ili mtu aweze kulipiza kisasi. Huyu kila juzi nimefutia deni. Lazima niongee andazili la nyongeza. Nikamfutia kwenye 800 nikamwambia ni 700. Wewe ule wali huwa? Bado. Sasa kwenye biashara kila siku ndio yuko anatoniongeza faida bei gani? Na kati kwenye biashara shimia, yani ile shimia. Hasara. Nakuja hapa endelea. Ukija dukani unataka nini basi? Niangaza. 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 Au usema hivyo. Kwa dukani waongeze ile kwa dukani waongeze kwa waongeze. Ndio naomba. Yaani dukani. Niongeze muogo hapa. Nimeweka Jonathan sijaweka pale kipande cha uniongeze. Hujaweka, msikiona. Nikaweka. Umeweka. Wewe nini? Wewe sijala mimi kipande kule. Mimi sijaona. Kahesabu 4 na kipande kimoja kidogo. Mimi naomba niulize swali moja. Hivi kwa mfano. Kama unakuwa una ajira, sawa? Alafu namba maji ninayo basi sema mtiligeni mna maji kuna mali ghafi kama hiyo tulikuwa nayo hapo unaotumia hamna unaweza kufanya kitu gani? Sababu naomba nionje kachumbari basi hiyo kachumbari cha riziki kidogo kuna vitu vingi vya kufanya sio unajua hicho nimeuliza na mimi najua vingi kuna uliza naweza nikatafuta mashine nikashona ngole kwa nini nyumbani mkavu barazani tatu wewe sister du kabisa unaonekana sikali basi kwani sister du ndo afanye hicho kitu mama Masisi wewe sister du acha kujirea uanze kuoga kupiga kupaka nani lip shine nini zile mnaita lip shine in your face foundation sasa una hela hizo in your face utazitoa acha ushoko sister du simnajua mmepata hela wapi labda niambie na baby kwani kama za mtoto baby naomba hela ya kwenda saluni shilingi ngapi 50 baada ya hapo jioni baby hela lunch wao anajichekesha tu au mama jichekesha chekesha kwa ndo zenu ni kila mtu hapa anajishughulisha. Unataka kunimind mimi? Unataka kunimind ni mind? Mimi nikumind wewe sitakuwa mwandazimu. Sasa kwa nini unimind? Mimi nimeongea hapa kuna mtu chekesha. Ah, niko naposema mwajichekesha chekesha hapa. Nani anajichekesha kwako? Tuheshimiane. Uliza kitenesi kwanza. Mimi naongea hapa ngaka tuelewane. Walter tunafanyaga hivyo kwa kwanza una baby nyingi lunch time dinner ndomana tutakiwa hivyo lakini yule baby zitakuwa nyingi usaumu huyu msanii ana kitu filamu ningeza wewe kuingiza na ijiza ukiniingiza kwenye kutunga story mimi natunga ukiniingiza kwenye kudarizi mimi nadarizi ukiniingiza sio kwenye masuala ya kusuka rasta si mimi nasuka wewe kuso unabeba kila mzigo unaweza kusuka rasta mimi ukiniingiza kwenye kupamba unajua unaweza kutuza rasta eh naweza kusuka utaendeza za kwangu ah so unaweza kusuka mama kevi sai kusuka dread hizi hapo unaweza hizi hapo unaziweza utaendeza kusuka basi ujue sisi tulopata hasara sisi. Yaani wewe na bodi lote la uchongaji uliofanya wewe kweli unakunywa uji mweupe. Mtakojoa mkojo wa njano. Utaumwa kule. Hapa muogo mmoja. Muogo mmoja. Hamna kuonja. Lazima ununue kusudi uongeze mwili. Wewe unakula. Kabisa. Sio mule ule. Mimi mimi na kaka hata kunipa hata ule wa kuonja. Unachukua launa muogo mmoja mnasukumia gabi unanitia aibu. Gabi mwili wote wote kuniambia umuji wewe ndio unashiba gabi unanitia aibu. Una nguvu gani uji mweupe? Uji huu mweupe ukoje wa mara moja tumeisha. Chukua muogo zadi tena zadi. Hakuna mtu ambaye anakulaga kama zadi. Ni kwa nini unaona kipindi kile cha kina mama? Hata Osman mbona umekumelea? Hii ni Sabri workshop watu wa Bahili hao. Ela zote ingiza akili hata awali kachukua sahani mpenzi uje kuchukua chapati manager hapa leta hela hapa nike hiyo sahani mimi afu nikishe shika hii hapa nikiwa wa nini kwani mimi nadaiwa huko ndani kijijini. Leo mchana palifanyika kikao cha siri sana. Wajumbe wa kikao hiki walikuwa ni wanawake wote wa kijiji.
Mmoja mmoja aliitwa kwa ajili ya kikao hiki ambacho mwenyekiti alikuwa ni Bereniki Mama Kelvin kutoka Dar es Salaam. Ajenda ya kikao ilikuwa ni moja tu, kufanya kampeni za kuhakikisha wanaume wote tishio wanatolewa kijijini. Naam, hiyo ndio ilikuwa ajenda kuu. Sababu za ajenda kuwa ni hiyo, kwa mujibu wa nukuu zilizopatikana baadaye kutoka kwa Bereniki, ni ukweli kwamba kwa misimu miwili mfululizo washindi wa Maisha Plus wamekuwa ni wanaume. Tuna pesa sasa, tuna jina jingine, uhakika. Pesa Faster. Kutuma fedha kutumia Pesa Faster, piga *150*66 alama ya reli. Ingiza namba yako ya siri ya NMB Mobile, kisha nenda kwenye huduma ya kutuma fedha. Bonyeza namba 2 kutuma kwenye simu ya mkononi, kisha ingiza namba ya simu ya unayetaka kumtumia fedha. Ingiza kiwango unachotaka kutuma, kisha hakikisha kwa kubonyeza 0, kisha tuma. Kupokea pesa, bonyeza kitufe cha kwanza kulia juu, kisha fuata maelekezo. Ingiza namba 5 za Pesa Faster, cash code uliotumiwa na aliyekutumia fedha. Ingiza namba 10 za siri uliotumiwa na NMB. Ingiza kiwango ulichotumiwa, kisha bonyeza endelea. Subiri fedha zitoke. Kujiunga na NMB Mobile, tembelea ATM iliyo karibu nawe. Tulize bwana mkubwa. Wewe nipo nyuma. Toke na kuni kabisa. Nipo nyuma baba. Hebu hivi. Sijaelewa kabisa. Ni kwa sababu ndio nataka kuondoa. Narudisha mamlaka kama zamani. Ndio sera yangu. Ah. Bila hivi mchongo. Ameagiza wapi? Aliagiza kitu kiasi afu. Eh, wale wameagiza wale wale wajomba wale wametuachia kitu kimoja Lucas. Kisu kile. Eh. Ile kisu kipo ndani. Anaanza mbwembwe zako. Kile pale. Mwambie akakuonyesha kisu kile kilichoonekana. Kwa mimi, ninavyokuambia mimi kuhusu wanyama. Eh. Yaani wewe uliza story yote kuhusu njinjo wanyama na kuaje kwa sababu njinjo tupo karibu tu na kituo cha mali asili. Alafu sehemu ya mali asili inakuaga vipi kuhusu wanyama? Yaani kuhusu wanyama nyumbani? Kiboko kabisa. Mimi nisiomjua rafiki yangu. Eti uso kwa uso hivi. Ngoja, nisiomjua mimi mmoja tu. Mimi kifaru mimi simjui. Sijamuona mbuga za kwetu kule hawapo. Umeelewa? Lakini hao wanyama tembo, simba, kiboko, yani tunacheza nao. Ndio maana simba unajua kitu kucheza ile nguruwe yenyewe mnafuata tu. Unajua sisi tunacheza nao, yani tunacheza nao. Unajua kucheza nao? Mkafika mbele kuna furungu tu kumbe kuna simba. Yaani wewe kuhusu wanyama sisi kwetu tunacheza nao rafiki yangu mazingira polini. Kwa sababu kuna mtu mmoja anaitwa Matandu. Au viboko mpaka sasa hivi ukienda maji yamekauka lakini wapo chaka chaka kabisa ile. Unaona dada? Ninavomjua mimi kama hivi. Ninavomjua mimi kiboko. Yule mnyama yule. Shalizu ulishamuona kiboko rafiki yangu? Sana. Basi katika mnyama mtulivu wache kuwa na hasira. Tupeana nafasi ya kuongea mbona unaongea sana kama mbunge? Basi ongea. Oi. Unaona yeye naye yule. Kaisha ingia kwenye dimbwi la cheko. Unaona? Unaona? Kiboko namjua vizuri sana. Hebu niambie sifa za kiboko. Zisizidi tatu. Wewe niambie tu kiboko yuko. Kiboko ya kwanza ni mpole. Alafu ya pili. Marahaba mwanangu. Ya pili kiboko sio mkorofi. Ya tatu sana. Mpole tu. Mm. Ya tatu kiboko ukimkorofisha basi mmepambana mmekufana. Kwa maana hiyo huyu ndo alikuwa anatuambia kwamba yani yeye anapita hapa kiboko hapa. Au mimi nilisikia vibaya jamaa. Ndio hivyo. Kuna nyingine ya kiboko anakula usiku. Ndio hivyo. Yaani kuhusu viboko? Da, mimi nacheza nao sana kule. Kisura yani ingekuwa kitu cha kukuchukua tondoke homo. Mm. Ungeenda kushuhudia sasa. Twende sasa hivi. Ungeenda kushuhudia kuhusu hao viboko hao. Ningekwambia hata simba wewe unamjua simba? Simba. Wewe usimsema mjui eh? Namjua simba. Basi ungeenda kumuona katika kwetu sisi hapo au mimi wakati napita pale nipo kwenye gari hivi. Kumbe upo kwenye gari. Sasa unzio kwa mguu kabisa unapita nao. Anakatisha barabara hivi namuona. Upo kwenye gari. Sasa unzio kwa mguu kabisa unapishana nao na uwezo wa kumtisha simba akamwambia wewe. Akamchapa mtu. Timka wewe mtu anawai. Ila simba mbaya baba akijeruhiwa. Mnyama yote ila akijeruhiwa mbaya. Sisimizi mwenye ukimjeruhi hapa lazima atoke nduki. Umeona kwanza unaona dada? Ngeni nini?
Jamani mimi nataka nitengeneze hivi. Wewe unakaa huko hata mlio afisi upate. Sura naongoza kimchi. Sawa? Wewe mbona ukiongea unapanga maneno sana rafiki yangu kama nyanya ziko kwenye tenga? Katika watu? Ah, bora mimi napanga maneno lakini mimi naongea kweli. Ila wewe naye umezidi uongo. Wewe haupangi maneno. Sura baba kwa uongo kiboko. Eshari. Kwanza muongo. Sasa bora nani? Sasa mimi naongea pumba, wewe unaongea mchele. Yeah. Bonge la mtu wa. Hafu, hafanari alia ovi mtu mzima. Sasa sikia basi Kisura. Kama unaenda kuingia mule, ukisha ingia tu mlangoni pa. Kwa ndani, nenda. Nenda wewe mwenyewe. Kwa hiyo unaenda mimi na mishe zangu. Kwa natoka asubuhi kuna kuingia kwenye nyumba ya mtu ovyo ovyo. Si bila izini? Sio kasema hela zimepotea. Nenda mwenyewe. Ah, ukienda kule mimi najua. Ngoja nikachukue basi. Kachukue mwenyewe. Wewe ukichukua mimi najua kaingia nani. Ah, wewe unajua kile. Na kukamata na kubeba Kisura anaenda kukupachika pale juu. Wapi? Pale. Wewe unanipeleka na kutazama tu. Naenda kupeleka mwenyewe hata shaka hakuna. Na nakwambia tukifika wewe ndio unaanza kuingia. Ah. Yaani mimi Kisura mbona nakupeleka mwenyewe pale? Si mtu nani? Na kukamata vizuri kabisa afu nakwambia tuondoke. Na lazima akae. Twende. Na lazima aende tu atapanda tu kwa sababu kule sitaki nani hakuna upati story na jazi kule kubwa yani ndio mimi leo kibao kuna vyombo wewe mimi najua jazi najua jazi bendi ya mzee Yusufu namshukuru sana babu namshukuru sana na kaka Masudi alisema asante sana kwa sababu naweza nikawatakia kila laheri wanakijiji wenzangu namshukuru babu pamoja na Abraza Masudi mama huyo mama huyo mama huyo mama basi ilikuwa ile Pasaka wanapika mbege na kapu bazani mbuzi au ng'ombe upande mzima ushaletwa kuna ndizi nini na Christmas hiyo Pasaka alafu anaiweka nini ama ni yule Yesu aliye msalabani saa 6 alipofika sio hata sicha ilipofika dadaro nilikuwa naipenda nyuma kwa sababu wao ndio walikuwa naipenda akasema hello ama saba kitani mungu wangu bwana ni acha aliyonika sana nilikuwa naipenda basi nikumbuka mimbuzi tu hapo na mimbege.
Wacha wa mwede. Mimi hapo ningejua. Nataka ongeza, ongeza tena. Soma na sasa. Mbona mungo? Yamesema kula miogo, kula mandazi. Ulikula mandazi, unakumbuka mchana, mchana si jioni, ulikula mandazi mawili. Ile moja ambayo kaniambia sita bidhaa kwa hiyo. Chicho unauza shingapi? Tofautisha. Ah, mimi nauzia makampuni makubwa, lakini na nani? Kampuni kubwa wapi wewe? Mimi mwenyewe mtu mkubwa. Wewe unaenda street style. Unaenda street style za kuta mchicha. Ni kwapi? Fungo shingapi? Usiku mwingi haikujulikana nini kilitokea, lakini inaonekana habari za kikao cha mchana zilivuja na kuwafikia wanaume. Bila kuchelewa kikaitishwa kikao cha kuweka bayana ili kufahamu sababu za bifu hilo dhidi ya wanaume. Kwa kusikia hizo habari kwamba mimi ni miongoni mwa watu ambao kwa wiki zinazofuata au wiki hii kwamba nitakuwa nitatajwa mara nyingi na nitatajwa. Mimi nikikatisha tamaa. Naamini kwa Mungu, sababu Mungu amenileta hapa kwa makusudi. Akunileta pamoja. Kuna nia ambayo amenileta hapa, imani kwa hapa. Kwa naamini nitafika. Mimi nachowaomba ndugu zangu ni kwamba unihukumu kwenu hakutawasaidia kitu chochote. Tunasameheana kutoka ndani ya mioyo yetu. Hatusameheani juu juu usoni au wapi. Ina maana kama watu wamekuwa nominated before, kabla hawajawa nominated kule kwenye reality, si ndio? Wako nominated just yani ile yani ile kwenye yani chini chini, umeona? Which means hao watu ni wakali, si ndio? Lakini haimaanishi kwamba nyie wasichana sio wakali. Nyie pia wakali, wapo wakali wengi tu kweli. Wangapi mimi nimewacholea ile nembo ya Maisha Plus hapa? Kila mtu amependezesha business, so japo sio wote, lakini wengi tu nimewacholea ile nembo, si ndio? Which means ni kwamba tunaweza ukaja tukakupiga tafu vile vile. Mecheki. Kuna watu wamechongewa hapa vitu vile, unaona? Wengine wameumia mpaka vidole kwa hiyo wachongewa. Huyo una njilinja anatasandwa. Watu wana uwezo kufanya njilinja mambo amejiona vitu kibao hapo, umeona? Ule uwezo wa watu ni kwa ajili hata ya kuwasaidia nyewe wenyewe. Kwani kuna mtu ambaye kapata fedha kaja kunipa mimi hapa? Gabi, si anachoka. Kuna mtu amepewa fedha tena akaja kunipea mimi au kumpea yeyote ambaye amemsaidia? Ni kwamba nyewe wenyewe mna uwezo wa kufanya vitu. Tena mnaweza. Cha msingi ni kumweka Mungu mbele na kujua kwamba hapa tumekuja kwenye mashindano. Tupendane hata tukiwa nje. Kama tutachukiana hapa nje itakuwa vipi? Itakuwaje? This we have only one month I think. Na tutatoka. So how are we gonna live when we meet outside? Mimi kwa niaba ya wasichana wote tunaomba mtusamee. Okay. Umesikia? Ndio. Naomba mtusamee. Kuna wengine tu ambao saba tunasema tulikuwa tujakubaliana na wengine tulikuwa tumekubaliana. Umeona? Tunaomba mtusamee. Naomba hii siri kama babu alivyosema, ni siri yako mwenyewe. So tunaanza kuitoa nje eti tumtaje mtu fulani. Hiyo kitu tulienda chaka kusema ukweli. Kweli tumeenda chaka. Kiume mama. Mmeingia cha kiume. Ehe. Kwa hiyo mimi yani nimeongea sana, mimi nimeumia sana. Nimeumia kweli from my heart nimeumia. Yaani nani Venance alivyoongea, nani Rashid alivyoongea, paka mimi nimeanza kushika kichwa nasema najuta. Najuta kwa nini nilienda. Umeona? Yaani kwa niaba mimi sijui kama wengine wataomba msamaha, lakini for me kama mimi nilikataa kwenda from the beginning, lakini watu waliniambia nenda. Najuta ningeshikilia msimamo wangu kuanzia mwanzoni, lakini nishaenda tayari, niko kwenye lile group. Basi kwa niaba ya watu wote naomba msamaha guys. Naomba ile siri yetu babu aliyosema ni siri ya mmoja, naomba tuibebe kama ilivyo. Tuendelee kama tulivyokuwa tunaishi zamani tafadhali. Watu watatu wako kikangoni kwa mara nyingine. Berenike Kimiro kutoka Dar es Salaam, ambaye ukitaka kumfanya aendelee kubaki kijijini, andika MP19, tuma kwenda namba 15584.
Wa pili ni Abdullah Ganiko kutoka Dar es Salaam. Huyu naye ukitaka kumfanya endelee kuishi kijijini, andika MP 14 tuma kwenda kwenye namba 15584. Na watatu ni Debora Mwakabenga kutoka Mbeya, ambayo ukiandika MP 09 na kutuma kwenda namba 15584 unaweza kumuokoa asing'oke kijijini. Huwezi ukaamua kumhukumu mtu yani kisa kuongea kitu fulani tu ndio unaniwekea chungu. Oh, anaongea sana. Wewe uongei. Kama una kipaji cha kuongea shauri yako bwana. Sometimes kuongea nacho ni kipaji. Unasikia watu wangapi? Naomba maisha haya tusiendelee nayo. Tuishi kwa amani, kama ni amani ni amani. Okay, mimi nasema hivi. Mimi nasema hivi. Kama mtu ananichukia, anichukie. Lakini yani bora nishike fimbo nikuchape kuliko kupiga makofi. Ndugu zanguni, mimi nayo machache. Kwa saizi, make mwanzo nimeongea sana, afu nimesikitika, afu nimeumia mno. Kwa hichi kijeno cha kutupa masikio, afu na cha kuongea live kujitapa mtu kwamba tayari nimeshaweka hapa. Kitu ambacho mimi kimeniuma, afu nilikuwa nataka tu nijue tu kwamba ilo neno nani kasema. Alafu mbili, jamani hii ni game. Kila mtu anafahamu kilichomleta hapa. Na haya ndo maisha. Yani haya ndo maisha yenyewe. Kwamba hata tunapotoka kule kuna kitu, kuna mtu kikachukua kitu kutoka hapa, hata kama sipopata hiyo hela, sio? Yani hiyo mimi nitakuwa namba moja kwa sababu ninao mfano wa kwangu. Sasa hem tuchukulie ni mara mbili. Adoado baba. Sasa tangu hiyo issue inaanza. Hivi kwa mfano brother au nichukulie dada tatu. Baba sapo bongo. Mimi nataka kusemaje? Mimi kwa kuwa mimi ambaye ni mtu ambaye nimebeba sauti za wengi, unielewa? Na nilikuwa msemaji mkubwa sana wa hicho kikao. Mimi nataka kusema kitu kimoja. Mimi kumpoint mtu ama kumtaja mtu haimaanishi kwamba nakuchukia. Unielewa? Tambua kwamba this is a game. Umeona? Na kila mtu amekuja hapa, kama mimi binafsi mimi najiweka wazi lengo langu nipate milioni 20. Umeelewa? Lakini pia sitaweza kuumia endapo kama mimi, yani aim yangu hasa kwamba ushindi wa mwaka huu achukue nani? Wasichana. Umeelewa? Hata kama ushindi akauchukua Neli akaenda na Bujumbura, mimi sitaumia, ila nitaumia sana kama ushindi tena wa mwaka huu akauchukua wakiuchukua plana. Hilo bifu mimi nalitangaza dhahiri. Yani kama mtanichukia nichukieni. Lakini mkumbuka kwamba haya mashindano dhasi wa mimi nikafanya hivyo. Hatukuja kucheza, tukuja kuuzana sura, kwa tukuja kujuana kwamba tupendane. Hiyo haipo. Tutapendana huko nje, sio huko. Baba. Naomba nikusaidie dadangu. Samahani lakini. Usijali. Inategemea ndio unachonisaidia kama nitakubaliana nacho. Samahani. Kwamba hatujaja kupendana. Najua hili ni game, lakini humu tunaishi. Tunaishi ujue. Tupo katika game vile vile tunaishi. Wewe mwemo na nyoka tujaje kupendana. Utakaa mbali. Kama mwenyekiti au sio? kama kiongozi wa kijiji. Unajua sisi wote binadamu au sio? Na hata kama tuko kwenye game. Hata kama tuko kwenye game. Game inahitaji upendo. Game inahitaji challenge, au sio? Game inahitaji mambo mengi. Lakini game haisemi kwamba eti tutengeneze fitna za kuchukiana au tupandikiziane chuki kama wanasiasa, no. More, kama Maisha Plus inahitaji nini? Inahitaji kijana mchapa kazi. Piga kazi utaonekana. Sio kutengeneza chuki eti kwamba tengeneze makundi ya hivi na hivi itakuwaje? Dunia inataka kufanywa kama kijiji, watu wote wawe hapa hivi, wawe pamoja. Lakini ili wewe uweze kufanya kazi lazima upate challenge. Naongea. Mimi nimeshaongea kwanza ni mwenyekiti. Au sio? Nimeshaongea. Hizo challenge ni kawaida. Lakini baba, sisi tunahitaji upendo kama kiongozi. Wakati wakiendelea na kikao chao kama wana kijiji, ghafla babu akaingia kwa ajili ya kuzungumza nao mambo mengine kuhusiana na kijiji na uongozi. Wanakijiji wote wakamkaribisha babu, lakini hawakugusia kabisa bifu la chini kwa chini lililotokana na kikao cha siri kilichofanyika mchana.
Lakini bora uongee kuliko ukakaa kimya. Ya, kikubwa ni hivyo, ushirikiano, upendo na kikubwa na amani pia. Udumishe amani yetu. Ni hivyo, nawapenda wote. Ya, asanteni sana. Nafikiri tutakuwa tumemaliza kila kitu, tumekunjua hadi tutakuwa hakuna kitu. Yuko sawa. Kitani mweusi amekaa mbali. Amepita. Amekaa mbali. Sisi Waislamu tunasema auzu billahi minashaitani rajim. Ni maoni ya maisha, sio? Ndiyo baba. Lakini nafikiri mnafahamu kwamba kina mama wametoka sehemu tofauti. Si ndio? Na wale yani kujua na kwao wamejuana katika kijiji hiki. Sawa? Ndiyo. Njia mlizopitia nyinyi ndio njia walizopitia wao mpaka kuja kuishi katika hiki kijiji. Sawa? Au mnafikiri wao wametu kuna njia tofauti ambazo walizotumia kupita? Wale ni miongoni ya kina mama 7000 wamezungukwa mpaka wamepatikana wale. Sio mchezo. Unaona? Kwa maana hiyo nyinyi, mimi nataka kusema kwamba kwa maelezo yenu nyinyi mnakubali kwamba nyinyi hamna kitu chochote kichwani, maana nyinyi ni watu kimanunda, si ndio? Hapana. Kwa nini sio manunda? Kwa sababu ina maana nyinyi hamfundishiki, si ndio? Unafundishika, hamwezi kuiga. Naiga. Kwa nini mmeshindwa kuiga ya kina mama walivyokuwa wanaishi mpaka wenyewe mnakubali kwamba nyinyi hamko tofauti? Au kwa sababu viongozi ni wanaume, hakuna kiongozi mwanamke? Kwa sababu wale wale walikuwa kina mama. Labda nyinyi mnapewa uongozi wa wanaume, mnakuwa yani hamfai kuwa viongozi, kwa sababu nyinyi mnakiri kwamba kina mama walikuwa wanaongoza vizuri. Nyinyi wote mnakubali na uongozi mlioukuta, mkuta mwanamume walikuwa wenyewe tu na nyinyi mlikubali. Actually ya mbali ukiniambia kwamba eti mmewachukulia kama mama zenu na nini, si sawa. Nyinyi mlitakiwa na nyinyi katika siku kadhaa walizoishi wale, amini mlizoishi nao pamoja, ndio mlitakiwa nyinyi msome tabia zao. Kama ni kweli nyinyi mlikuwa mnahitaji kwamba kuishi au mnaona kwamba maisha waliokuwa wanaishi wale ni mazuri zaidi, lakini vile vile mjue kwamba nyinyi mnaishi katika kijiji, sawa. Nyinyi msifikiri kwamba eti kwa jinsi mlivyo eti nyinyi mtafika mahara kwamba yani mtakuwa kitu kimoja. Hichi ni kijiji, sawa. Hii sio kambi, hichi ni kijiji. Ndio maana kila mtu ana nyumba yake, kila mtu anajipikia, unaona. Kila mtu anafanya mambo yake, anatafuta hela yake, anafanya shughuli zake. Hii sio kambi, hichi ni kijiji. Bidhaa zinazoendelea kutengenezwa katika kijiji cha Maisha Plus zinapatikana katika duka la KP lililoko ghorofa ya kwanza katika jengo la Millennium Towers Kijitonyama. Kwa wanunuzi wa mikoani, piga simu namba 0714 509009. Sasa hebu niulizeni, nataka niwaulize kitu kimoja. Uongozi uliokuwepo madarakani una matatizo yoyote kwa wana kijiji? Hauna matatizo? Wana kijiji, uongozi tumeuchagua sisi wenyewe. Leo ni katikati ya kipindi cha kiongozi. Kiongozi, uongozi uliopo madarakani una matatizo yoyote? Nafikiri hauna matatizo. So mimi naweza kusema babu, kila kiongozi anavyoongoza ile sehemu husika ana taratibu zake ambazo yeye amejiwekea ni vipi aongoze.
siwezi nikasema kwamba uongozi ulioko madarakani ni mbaya kwa sababu ni taratibu ambazo wao wamejiwekea. Uwezi kumlaumu kiongozi kama kafanga kwa kila baada ya siku tatu utaika kikao umlaumu kwamba uongozi ni mbaya. Ile ni taratibu na uwezi kujua nia na madhumuni ya yeye kufanya vile ni nini. Kwa binafsi yangu mimi naweza nikasema ni mzuri kwa sababu ni taratibu ambazo wao wamejiwekea. Sawa kabisa. Mwenyekiti. Naam. Tangu umechaguliwa uongozi. Una muda gani sasa madarakani? Wewe na bodi yako, kamati yako. Leo ni siku ya tatu imeisha. Ya tatu imeisha. Kabla hujapata uongozi, uliwaahidi nini wana kijiji? Niliwa katika zile kampeni niliwaahidi kwamba nitaongoza kwa haki na kushirikiana na kila mwana kijiji. Nini uliwaahidi wana kijiji kwa maendeleo ya kijiji? Kuboresha swala la michezo. Alafu pia ni kushirikiana na wana kijiji sababu siku ile sikuongea sana. Naamini kwamba kijiji kinahitaji maendeleo ya michezo tu. Maendeleo yako mengi. Lakini kulingana na muda ambao utakuwepo madarakani, mimi nitaleta mabadiliko ya kitu fulani na uongozi unaokuja pia utaendeleza. Umepanga kuweka mabadiliko ya nini? Kwanza ilikuwa kuondoa tofauti ambazo zipo kwa wanakijiji. Kuweka usawa labda katika vitu ambavyo tulikuwa tunatumia, labda vifaa, ndoo, sufuria, kuondoa ubinafsi wa vile vyombo. Kwamba kila mtu ana haki ya kuwa na kifaa chake. Na hilo swala tumelitekeleza mpaka kufikia muda huu na vitu vingine vitazidi kuendelea. Nyinyi mmeingia hapa mkiwa watu 20 na ngapi? Mpaka leo hii mmeweka nini? Au mmefanya mabadiliko gani kuachilia mbali mazingira ambayo mliyokuta safi lakini ambayo mmeshughulikia? Amini babu, mabadiliko ambayo yapo hapa ni mabadiliko ya mtu mmoja mmoja. Kuna baadhi ya watu ambao wamelima bustani zao kuhusu swala shamba. Vile vile kuna wengine ambao hawana vitu kama hivyo. Badiliko ambalo labda niseme katika mabadiliko tuliyofanya kijijini kwa pamoja. Nadhani tumeshirikiana kutengeneza huu uwanja. Kwa sababu asubuhi tulipata yani mazoezi asubuhi tulianza pale na kitu kubadilisha ule uwanja kuwa katika huduma na tuliukuta. Na lakini tukawa pamoja kwa ushirikiano then tukachange ile mazingira pale tukapata uwanja safi. Kwa hiyo mnafikiri kina mama walikuwa hawana uwanja? Walikuwa nao. Uwanja wake simeharibika baada ya nyinyi kuja na mabara yenu. Kwa hiyo mama mnafikiri kwa hawana uwanja wale. Wale kwa uwanja ina maana nyinyi hamna mabadiliko mliofanya kwa sababu uwanja nyinyi mliukuta. Baada ya uwanja uliokuwepo kufanywa matumizi mengine, nyinyi ndio mmeamua kutengeneza uwanja. Labda mabadiliko mliofanya ni kuongeza vibanda viwili pale mbele kupumzikia nyinyi jua. Simsemi. Nyuma mabadiliko mliofanya nyinyi mmeongeza vibanda viwili pale mbele. Lakini kiukweli si maendeleo ya kijiji. Na mabadiliko yako nyinyi tu ya mtu mmoja mmoja. Anafanya nini mnakwenda mbio kuchangamkia hela. Unaona? Lakini nashindwa kuelewa kwamba mnashindwa kukiangalia kijiji kwamba mnakifanyia nini kijiji mpaka sasa hivi. Sioni maendeleo ya kijiji kwamba. Sioni serikali ya kijiji ikisema mashamba yanaandaliwa vipi. Sioni serikali ya kijiji ikisema sijui mambo ya mazao ndani yanakwenda vipi, mbegu sidai arudia ni mbegu utakipiti. Majembe yamekaa kwa shughuli nyingine. Sasa tunategemea ni tunategemea viwanda. Maana hiki kijiji kinategemea kuishi kwa viwanda, si kwa kilimo. Mwenyekiti, uwe fair bwana.
sio unafika sehemu nyingine unajidai wewe oo huyu kwa sababu mshikaji wako yule akimpiga mtu kibao unaliminyia bahati akimpiga mtu kibao unalibebea bango sio hivyo kiongozi uangalie bwana unaenda fair kwa wanakijiji wako wamekuchagua wenyewe yao yani wewe ndio mfanyakazi kwa hao yani wewe sio bosi hao ndio mabosi kwa sababu wewe ndio mfanyakazi unakumbuka siku nilipochaguliwa uongozi nilikwambia kwamba makosa yote atakayokuwepo hapa mzigo utakudondokea wewe si unakumbuka ndio sasa leo siku huu mimi nakuambia tena kwa mara ya pili kwamba kuanzia kesho kuanzia kesho bwana kijijini hapa bwana pana waka moto sawa bwana mimi nataka niahirishe kwamba kuwe na mabadiliko masuala ya majungu masuala ya si kusemana maswali yote ni yanasababishwa na kutokuwa na kazi za kufanya. Kama mtakuwa na kazi za kufanya, hakuna majungu. Unaona? Hakuna majungu. Kesho kuanzia asubuhi nafunga duka. Tuone kama kutakuwa na watu wana majungu hapa, hamna kupika, hamna chochote. Alafu mpaka kesho jioni, kishukuta asubuhi mtaniambia majungu yanaendelea au vipi. Umesikia Yasi? Kesho funga duka. Ole wako ndio unauza kitu bila amri yangu. Alafu majungu yaendelee kijijini. Sawa? Sawa. Nasikia bwana, tuone ngumi ziruke, piga nini tu. Ngumi ziruke lakini njaa inaendelea kwa siku ya kesho. Mimi nataka nione chochote kitokee kesho, kazi zifanyike kwa sababu hii sababu watu wakisekwa na maela yao wanakuwa na jeuri kijijini, wanatanua nini nini. Tulikuwa na njaa hapa kulikuwa hamna mbabe wala nini. Sasa hivi watu wana hela wana change mfukoni. Tunatishana amani hapa kijijini. Kesho duka linafungwa. Basi mimi nawatakia usiku mwema jamani. Sawa. Kwaherini. Mwamke salama wana kijiji. Muendelee kazi. Buku. Babu. Feza. Ah, sio sahihi. Sinipe hela saa 7 usiku nipe kesho.